Mimi ni mmoja ya wale watu, nikisema nimesema. Nikisema nitasupport rais, hakuna sehemu katika sheria za nchi ya Kenya ile nasema nisisupport yule mtu nataka. Kwa hivyo mimi nilisema nitasupport ajenda ya rais. Na nikaambia marafiki zangu wote. Wote mimi ninatoka sehemu hii. Baba yangu anatoka sehemu hii ya Kerio. Na mimi nimesaliwa kule Loima. Sisi tumesema kama vijana hapa tukana Central na pia Loima. This time round hatutachanganywa akili. Tutasimama imara kwa agenda ya kuungana na serikali na kupeleka watu wetu mali tutapata maendeleo. Na zile maendeleo tumepata kwa rais kwa muda mfupi mwaka moja na miezi saba. Tukihesabu kwa wafanyikazi wale wameandikwa kazi. Wakati nilileta kupitia wewe jina la rafiki yetu Erastus Lwakaale. Nikaleta majina ya mama wetu ambaye pia ni shemeji wa Namar. Mrs. Zaletia. Hao watu wote nyinyi mmeandika kazi. Kwa hivyo sisi tunataka kuwashukuru kwa sababu yale tuliwapatia mmetekeleza.